Majina ni Maalim Mohamed, Regional Commissioner, sehemu za Bonde la Ufa. Niko na wenzangu kamati ya usalama katika sehemu ya Rift Valley na walinda usalama wengine. Pia niko na Regional Director of Education, TSC Regional Director, na washikadau mbalimbali. Leo tuko hapa sehemu ya kaunti ndogo ya Nakuru West. Tumekuja kushuhudia kuanzishwa rasmi mitihani ya shule ya msingi ama KCPE, na tunataka kuambia katika sehemu hii ya Rift Valley watiniwa ama candidates wetu ni 340,554, 340,554. Wale wanaenda kukalia mitihani wa KCPE. Tukiangalia upande wa vijana ni 1,162,366, na wasichana ni 159,846. Tukienda kwa upande wa labda centers, mitihani zile sehemu mitihani zinafanywa ni 7,350. We have 7,350 centers across the region, na pia tuko na zaidi ya walimu na pia wale tunasema invigilators na supervisors zaidi ya 1,025. Nafikiri hiyo ni kwa mambo ya KCPE. Na tukienda kwa mambo ya KCSE ambayo imeanza tangu wiki iliyopita tarehe 28, tuko na candidate wa 200,035,396. Tukienda kwa mambo ya mipango ya mitihani, nataka niwaambie ya kuwa Baringo County, sana ambaye imekuwa ni disturbed county, we have 7 schools affected, na tungetaka kusahihisha, we want to correct the impression created that we have 17 schools. Tafadhali tuwe tunapeana ripoti vile tunawaambia kama waandishi wa habari. Katika county ya Baringo ni shule 7 ambaye watoto imetulazimu kuwapeleka sehemu nyingine kwenda kufanya mitihani yao, na tumewapatia sehemu za malazi na pia chakula. Tukienda sehemu za Elgeyo Marakwet, shule zote ya shule ya msingi na pia ya upili, tunataka kuconfirm ama kuhakikisha kuwa mambo iko shwari. Labda ni shule moja tu ambayo inaitwa Changache Barak Secondary School, tumeipeleka sehemu inaitwa Kikulos, kwa sababu ya umbali ya hiyo sehemu ni kama kilomita 14, na pale tumehakikisha pia kuna sehemu ya malazi na pia watoto watakuwa wanapewa chakula. Na pia katika Elgeyo Marakwet kuna primary school moja ambayo inaitwa Kipkurot primary school, ambayo tumeipeleka katika sehemu za Kapchelal secondary school, lakini mitihani watakuwa wanafanyia Kapchelal primary school. They will be hosted in the secondary school, but they will be doing the exams at the Kapchelal primary school. Sehemu za West Bokot, hamna wasiwasi hata kidogo, shule zote watakuwa wanafanya mitihani vile umepangwa. Tunataka kushukuru pia Kenya National Examination Council katika sehemu za Elgeyo Marakwet, kwa sababu kuna shule kadhaa ilikuwa inatulazimu tufanye maja, lakini kwa sababu ya mambo ya challenges ya usalama wamekubali zibaki vile zilivyo, so that they remain centers despite ile mambo ya 30 candidates above ambayo ni regulations ya NEC. Kwa hivyo the government is flexible, na ndio maana tunasema hii ni mambo ya washikadau, we are using a multi agency approach kwa kisha ya kuwa mambo yote yameenda vile imepangwa. Na zile shule ambaye ziko Baringo na labda imebidi tuwahamishe kwa sehemu nyingine, moja ni Kapturo ambaye hiko katika Baringo North, ingine ni Chepkisin primary school, ingine ni Tuyotich primary school ambaye tunapeleka sehemu za Kabel, ingine ni Kapkechir ambaye tunapeleka katika sehemu za Karne, zile zingine ni Kasiela na Sinoni, Arabal pia na Kapindasum pia tumezipeleka shule ambayo inaitwa Chemonyon, na la mwisho ni Chebinini ambayo tumeipeleka katika sehemu ya Nimbei Secondary School. Hizo